mtafute mtu mwingine ambaye yuko na pumzi. Hata yule mama Ngilu, mlete mama Ngilu kidogo, ana pumzi za kuongea na watu. Eh? Hadi matuletea Kalonzo Sena hapa aanze kuchana nywele daima neno bigira. Hii serikali ya Kenya, hii serikali ya Kenya haitaji mtu muoga. Wewe unafikiri Gen Z ndio anapeleka William Ruto? Kama Ruto angekuwa muoga, angekuwa ameacha serikali sahi. Sasa hivi watu wako kwa shida. Lakini amesimama kidete kama rais ambaye anajua hakuchaguliwa kupitia maandamano. Poa. Okay. Sasa kwa majina kama mnavyosikia naitwa Matano. Mimi nataka kuchangia hii mada kidogo kuhusu Kalonzo Musyoka na safari yake ya urais ya 2027. Kwanza kabisa, Kalonzo Musyoka, jina Kalonzo Musyoka, kweli naweza sema ni mtu mzuri, lakini je, akienda menyana na William Ruto 2027 atatoboa? Hiyo ndio swali kubwa watu wanataka tujiulize. Haina haja uweke kura yako ambapo mahali unajua utashindwa. Yaani mimi mahali niko nikapige kura alafu baadaye nijilaumu nimeanguka. Hiyo mimi sitaki. Nataka nikiweka kura yangu ilindwe. Je, Kalonzo ana uwezo wa kulinda kura akiwekewa? Sababu yule mtu alituambia juzi hapa, wewe piga kura nenda nyumbani. Hii nyingine niachie. Kalonzo ana uwezo wa kudili na maneno? Kama Raila Amolo Odinga alikuwa amezungukwa na serikali yote na alishindwa kuweka maagent, Kalonzo Musyoka anataka maagent kweli? Hiyo ni vitu lazima. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kamba, unajua sisi tuko karibu hapa. Hata mimi ningependa tu Kalonzo achukue coast na hapo kwa mbani karibu. Ningependa achukue, lakini je, sasa hiyo pumzi ya kulipa maagent anayo uwezo? Mr. Speaker, mimi na kusema hivi, Kalonzo Musyoka kama angekuwa mtu ambaye ni mzalendo, mtu anayependa watu wake, mtu ambaye anapenda amani Kenya, kitu ya kwanza angekubali hii maneno aliambia na Raila, kuna nafasi mbili za mabunge wa mawaziri, chukua hizi mbili tatu ujipange. Kwa sababu hata kule mbele mimi naona giza kule, hata ile angekula yeye nyambepewa hapa sasa hivi. Kule mbele mimi sioni kitu. Angepewa mawaziri wawili watatu, angesaidia wakina Dida kidogo hapa na kina Kialo ili wajipange kidogo, hata kama hata hangechukua. Yuko na watu chini. Angejipanga na, lakini kwa sababu Kalonzo Musyoka ni binafsi, anapenda yeye, anajipenda yeye mwenyewe apate yeye mwenyewe. Ndio maana ameenda to an extent that anawacha ile kitu amepewa, anaachia Raila. Raila anapanga watu wake. Hey, Raila yeye alifanya vizuri kwa sababu yeye mwenyewe hataki, lakini yuko na watoto wake nyuma yake ambao wamemzunguka. Wanataka kukula. Chukueni hii, mchukueni hii, mjipange vizuri. Kuna Kialo hapa, hesabu yake haiendi mzuri, angetafuta kitu akampatia. Kuna Dida angepewa kitu at least 27 waweze kujipanga. Kama Raila Amolo Odinga, kama Raila Amolo Odinga alikuwa na mawaziri akisapotiwa na rais ambaye alikuwa yuko kwa mamlaka na alioshwa na William Ruto, Kalonzo Musyoka sasa yana waziri eh? Ati anasapotiwa na yule mbunge zui Kimani Ngunjiri. Kimani Ngunjiri mtu akusapota kupeleka kwa sabali eh? Kimani Ngunjiri hadi sasa huyo ndiye msemaji wa William Ruto Central. Tuache kuchezeana. Hii siasa hii mapiga ni mjokes tu mnapiga. Hata Ruto mwenyewe hajashughulika na Kalonzo sababu anajua kuna mahali anaenda. Haja Ruto mikutano yote amekuwa Coast, amekuwa Kilifi huko, ameenda nini Central, amekuwa Nyanza, hajataja Kalonzo kwa sababu anajua si hana ile pumzi ya kusumbuana na yeye. Yeye atampanga hapo mbele tu, bado sikumlizi kwa election amazane na yeye. Na story yake itaishia hapo. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kamba, naomba mtafute mtu mwingine. Siko ubaya, lakini simujionee huruma hata nyinyi wenyewe.
kama huyu mtu aliwajengea jela akiwa rais atawajengea nini jameni? Simjaribu kuangalia maneno. Mjaribu kujipanga, mtafuta kuna mko na wakubwa wengine wa ambao wanaweza maneno. Mtafuta mtu mwingine ambaye yuko na pumzi. Hata huyu Mama Ngilu, mlete Mama Ngilu kidogo ana pumzi za kuongea na watu. Hatima tuletea Kalonzo Sena hapa aanze kuchana nywele na hii maneno bigida. Hii serikali ya Kenya, hii serikali ya Kenya haitaji mtu muoga. Wewe unafikiri jinsi vile amepeleka William Ruto, kama Ruto angekuwa muoga angekuwa ameacha serikali sahi. Sasa tuko watu kwa shida. Lakini amesimama kidete kama rais ambaye anajua hakuchaguliwa kupitia maandamano, hakuchaguliwa kupitia vitisho ama fujo, alichaguliwa kupitia kura. Na ndio akasimama wima yake kivyake, akasema siachilii hata mkafanye mchofanya. Sasa tuseme hii mambo ya juzi ya William Ruto ilipitia William Ruto, kama ingekuwa ni Kalonzo Musyoka, singekuwa sasa serikali kuna jeshi sasa hii. Amekuwa avocado anasema kuna guruneti. Alafu huyo ni rais anataka avocado ziliwe kwa nyumba yake. Akakataa kutoka kwa maandamano hadi nimewekewa guruneti ndani ya nyumba kumbe ni avocado. Alafu huyo matoko mtuambie huyo hadi sasa huyo atashinda na William Ruto. Wacheni mchezo jameni. Nasikia? Ama namna gani? Hii siasa sivyo unavyofikiria jameni. Hii siasa ni ngumu. Na ndio nafikiria usifikirie mpaka sasa hivi William hana time ya kutaja Kalonzo kwa sababu anajua hakuna mali anaelekea. Kwa hivyo endelea bana. Yende waambishwe achana leo. Wanabunge oye. Wanabunge oye. Uko poa? Namna hiyo. Sasa ni hivi. Sasa ni hivi jameni. Mimi namalizia. Namalizia nikisema hivi. Kama ningekuwa Kalonzo Musyoka. Wajua fimbo ya mbali haiwi nyoka. Nimepewa hapa tayari kuna mkate, nimepewa kuna mawaziri wawili. Najua hawa mawaziri nikiwashika vizuri nitakula kula hizi siku zimezibaki. Angesaidia watu wake. Yeye hawapendi watu wake. Kwa hivyo tuachane na hii maneno ya Kalonzo Musyoka. Jameni tuojipange na mambo mengine. Kalonzo Musyoka, nyinyi tunataka hata sisi hii kiti toke kwa Kikuyu na Wakale tunataka. Lakini je, Kalonzo ndio ambaye kidogo anasongelea atawezana? Hiyo ndio swali. Hata mimi singetaka tu akalie kiti. Lakini je, Kalonzo atawezana? Mimi siko tayari nipige kura yangu na ibiwe, sitaki. Sababu nataka nikipiga kura yangu mahali iwe safe. Na mimi nimepanga Kalonzo hawezi linda kura yangu. Hiyo ni ukweli kabisa. Kila mtu anajua hiyo. Kwa hivyo nataka kusema hivi. Mimi ni nawaomba mtuletee mtu mwingine ambaye ama ajipange na kuwa deputy wa Joho 2032. Hiyo nafaa. Asanteni sana.